onyesho lililopita. Sisi wapangie nini jamani, mtoto wa kike mzuri kama huyu analalamika njaa mwanangu. Ngoa chakaji. Ndio maana nakuuliza. Tumesha karibia hapa. Na Mungu ni mwema. Yaani Mungu anawapenda wanangu? Kawaachia na pazia huyo mtu aliyehama. Sasa pazia gani hilo? Sisi pazia hilo tunataka tuweke mapazia yetu mapya. Au unasemaje bebe? Kweli. Wewe unamaanisha kwamba alilipa ama ndio? Yaani kila kitu kilikuwa kimeshaisha. Yaani mpangaji aondoke, eti awaachie kodi ya nyumba. Kuna wale wanaondokaga na hasira, wanaacha kodi ya mwezi mmoja miwili. Kwa kama huyu aliyeacha, yani tukaanzia hiyo ya kwake kwanza, afu baadaye tutakutafutia eti bebe. Hebu kwende zenu kule. Semeni mnahitaji chumba au nini? Na anauchu. Anauchu wa nini? Sikamaliza kodi yake kaambia kwake. Yaani mimi siwaelewi. Huwezi kuja kupanga kwenye nyumba yangu eti bure. Nani awape nyumba bure? Wewe. Gesi inakuaje wewe? Waifu, kuhusu gesi. Hebu jamani, tuka piki jiko liko hapo nje, nimeona sijui la nani wewe washapika. Ah, kwa utawala tu. Utawala tushaingia kwa timu kazi. Tumeona. Jamaa ujamaa. Yaani ushindwe ku, yaani kunywa chai ushindwe mpaka ugomvi usushinde. Nenda baba. Eti. Nipike chai. Ndoza nenda. Kwa nipike kichai kikombe changu mwenyewe. Ah, wewe chai huna? Ah, mimi bila chai jamani kuchoma utumbo, yani kitu hatu siwezi. Yani kuchoma tu utumbo. Wewe, acha. Acha. Wewe nani? Acha gesi yangu. Weka kauna hata haya. Wewe ni nani? Mimi ndo mwenye chumba hiki. Kama mwenye chumba hiki mimi nifanyaje sasa? Sasa wewe unachika hilo jiko ni lako. Mbona wakati mama mwenye nyumba alivyotuambia tunahamia hapa akutuambia kwamba kuna chizi kama wewe? Ah, mimi na nani chizi? Huna salamu. Ujuku kwa mkia wakubwa umefundo. Yaani wewe unaniambia mimi nina kichaa, sio kichaa. Yaani kichaa ni wewe. Unayotoka huko hujulikani, umetokea hapo unakuja wachezea gesi za watu unahusu. Kaka, tulia, usinyamazishe, usinitulize. Gesi hii sio mkaa, umenielewa eh? Wala sio kuni hiyo. Umesikia? Nini? Wewe gesi ya kwako hii? Mimi na kwangu mimi nataka vipi unaelekea ngapi kwenye vitu vyangu? Wewe kwa mstaarabu. Acha ujinga wewe. Sasa yako hiyo. Yaani unaona gesi mimi nachukua gesi kutaka kupikia chai, alafu unakuja gesi gesi kuna acha ukichaba. Hebu toa huko. Hebu toa huko. Toa huko. Sasa nini? Takupiga nikutakasa. Upige nani? Hata aje mtu hapa mjinga ni mimi ni wewe. Wewe ndo mjinga. Unekuja unasaladia vitu vya watu. Nitakuchakaza wewe. Alafu unazoea zoea watu ovyo. Ndakubabua mimi. Wewe gesi ya kwako. Gesi yangu. Gesi iko nje. Iko nje ya kwako. Usingenoa kwako wewe vipi mchanganyikio wewe? Umesikia? Nini? Acha. Acha gesi. Acha gesi. Bona nitaje ukavu mbele vitu vyangu chizi nini? Acha gesi. Acha gesi. Wife. So, wife. Sasa mimi. Ndio. Vipi? Angalia. Nataka kuchemsha chai. Mimi nataka kutumia gesi. Huyu tiza anachukua gesi. Ila nitambona unakuwa mchoyo mchoyo wewe. Mimi mchoyo. Hivi vitu vyenu mpaka mnasharadia vitu vyenu. Sisi wapangaji wapi? Majirani wazako chumba hiki hapo. Haihusiani. Sasa kama uhusiano wao wewe. Wewe kitaa hiki mmeanza takapika wewe kazini wewe unamzuia. Inanihusuni mtajua wenyewe bwana. Wenyewe vipi amweleweki? Mimi ndio mpangaji wa chumba hiki. Siwajui. Ndio kwanza naona leo. Chumba hiki ile pale. Sijaambiwa mimi na mwenye nyumba. Sijui chochote na hata kama ndio wapangaji wenzangu. Ndio nini mnachotoka huko mnakurupuka mnakuja mnachukua vitu vyangu mnatumia mnafikiri mkao. Unje mama yake Pendo nani anijua mimi ni nani? Muulizeni mwenye nyumba mimi ndo nani? Mnanielewa vizuri? Nakwambia tu kwa muulize mama yake Pendo na ananifahamu mimi ni nani. Twendeni zenu bwana mna nini hapo pumbavu wenyewe wao mchangaji. Baby. Ah babu mtu acha watu wasitafuta kwa taabu wengine mpaka tugeuzwe. Naomba kwa shida gani? Naomba kwa shida gani? Kwa nini unataka
Ah, tá com o pingo na mão, não tá com o pingo na cabeça. Pingo, Rani.